Nimesikia maneno yenu mnasema kidogo ya mahindi. Sasa mimi sijui la kusema sababu mimi nakula mahindi na napenda ugali sana na mahindi haitoki huko Bomet siku hizi atupandi. Na nyinyi mnataka iwe 3000 na mimi nataka iendelee kuwa 1000. Kwa hivyo sitasema chochote. Trying to do the same thing over and over again and expecting different results is madness. Yaani ukijaribu kufanya ile unafanya leo, unafanya kesho na unatarajia mambo tofauti. Hiyo ni kuwa wazimu. Lazima una, ukiambiwa badilisha, unabadilisha. Kwa sababu, it is only a fool who doesn't change his mind. Ni mtu tu kumbafu ndiye hawezi kubadilisha mawazo yake. Tuko na matatizo na mambo ya miwa. Na tuko na matatizo na mambo ya mahindi. Hii counties karibu 5. Lazima tuanze kujipanga vizuri. Sasa tuko na mkataba maalum ya soko ya kuuza mali yetu China. Na sisi watu wa sehemu hii sasa tuanze kujipanga vizuri. Wale watu wa China, wale watu wa China hawanunui mahindi, hawanunui miwa. Wanataka avocado.